Haleluya, kwa mara nyingine tena ninaendelea kuyasema yale ambayo yametoka kwa Bwana mwenyewe. Na siku ya leo ya tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2025 nitazungumza mambo ya kinabii ambayo Roho Mtakatifu alinikumbusha au alinipa kwamba yatatokea. Bado hayajatokea, lakini yatatokea. Na Roho Mtakatifu alikuwa akinipa unabii wa kuyafikia makabila mbalimbali, hasa makabila ya wafugaji na wawindaji. Kama nitakavyokuwa nikisoma jinsi Roho Mtakatifu alivyokuwa akinipa huo nabii. Lakini kabla sijasoma makabila hayo, ninakwenda kusoma neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Isaya, kitabu cha nabii Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Kitabu cha nabii Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Biblia imeandikwa hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Mstari wa 7. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe. Katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, uthibitisha na kutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Niishie mstari huo wa 7. Kwa hiyo siku ya leo nazungumza mambo ya kinabii ambayo Mungu alinipa kwamba baadaye mambo hayo yatatokea au nitayatekeleza. Na sio kwamba nitayatekeleza mimi kama mbeba maono, maana ni kanisa la Kipentekoste liyatekeleze mambo hayo. Wa Pentekoste watakapoamini mambo haya, watakapoamini vitu hivi baada ya kuwapa, manake watekeleze vile vitu ambavyo Mungu anataka wavitekeleze, navyo ni kuyafikia makabila ya wafugaji na makabila ya wawindaji. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninapoandaa ujumbe huu Bwana, unitangulie, uniwezeshe nisinene yale ambayo yanatoka kwenye akili yangu, bali yale ambayo yanatoka kwako, ili kanisa nalo ni kanisa la Kipentekoste ambalo linapewa ujumbe huu liweze kutekeleza mambo haya yanayozungumzwa na Roho kama unabii. Manake utimilifu wa unabii huu ukapate kwenda kutokea, si kwa sababu nitafanya mimi, ni kwa sababu tutafanya wote kama kanisa la Kipentekoste. Ninakushukuru Baba, ninaomba haya katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Ujumbe huu Mungu alinipa tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2022. Unabii wa kuyafikia kikamilifu. Ninaamini na ninaelewa kwamba makanisa ya kiroho yamefanya kazi kubwa kuwafikia wafugaji na wawindaji, lakini inaonekana bado haijatosha. Inatakiwa nguvu zaidi kuyafikia hayo makabila ya wawindaji na wafugaji, maana ni watu wa Mungu. Ni vyema pia na wao wakajua kwamba Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaanza kusema kama ninavyosoma hapa. Roho Mtakatifu asema, mimi nimetuma mtu aende mahali fulani. Unajua unakwenda wapi? Roho Mtakatifu asema, ni mimi nimemtuma mtu aende mahali fulani. Unajua unaenda wapi? Utakuwa unakwenda kuongea na watu wanaosema lugha zingine. Hao ni Wabarbaigi na wengine Wabantu pia. Wanaitwa hivyo katika habari hiyo. Kuna kabila moja linaitwa Wasandawe. Hawa ni watu wazuri sana. Wasandawe, sasa Wasandawe wana watu wao na wenyewe. Wanapokuwa katika mazingira yao wanalega hivi, lakini wanasema sisi ni Wasandawe. Kwa nini Wasandawe wanaitwa Wasandawe? Wamefanya kitu gani mpaka waitwe Wasandawe? Walikuwa ni wawindaji wa wanyama. Haya sio maneno yangu, na maneno ya Roho Mtakatifu. Walikuwa wanawinda wanyama. Sasa ukiwa unawinda wanyama, maana yake unakuwa unawinda. Katika kuwinda wanasema ni wawindaji, kwa maana kwamba wameandaliwa wawindaji. Roho Mtakatifu anasema, sina kumbukumbu kama wanaweza kuwa wawindaji wa karibu au namna gani. Maana yake Roho Mtakatifu anazungumza sentensi hii kwamba hao Wasandawe hawa wanapenda kuwinda, lakini kuna mashaka kama wataendelea kuwa wawindaji, kwa sababu mapori yanaendelea kuisha. Roho Mtakatifu anasema, kwa Wasandawe hao wanakutana na wewe, unaongea nao kilugha cha kwao, na wenyewe wasikie kwamba unazungumza lugha yao. Ukatimiza hilo ukiwa na Wasandawe. Sasa waambie wewe ni mtu wa wapi. Sasa utawaambia, ni katika jina la Yesu Kristo nimekuja kwenu kuwaletea habari ya Mungu. Wanasema njoo huku. Wanasema Mungu hayupo hapo. Mungu yupo wapi sasa? Hayupo hapa. Unasema mimi ni Mungu na nimekuja kwenu kuwapa habari njema. Wanasema unibariki na mimi kama kweli wewe ni Mungu. Watakujilia Wasandawe pia kwa kuota ndoto zao pia kwamba ni watu watakosema na lugha yao. Kwa hiyo huu ni unabii wa kuwafikia Wasandawe. Qur'an anasema, sasa utawaambia, ni katika jina la Yesu Kristo nimekuja kwenu kuwaletea habari ya Mungu. Wanasema njoo huku. Maana wao Wasandawe wanasema njoo huku. Wanasema Mungu yupo wanasema Mungu hayupo hapo. Maana wao unawaambia kwamba nimewaletea habari za Mungu na ni mjumbe wa Mungu. Wanasema Mungu wa Bwana hatumuoni. Kwa hiyo huo ni unabii unatolewa kwa ajili ya kabila hili la Wasandawe.
Kabila lingine ambalo Roho Mtakatifu anasema, kuna kabila moja linaitwa Wataturu. Wanapenda kujiita pia Wafyomi. Wanajua kusema na wao Kitaturu. Ni watu ambao wanahitaji kuonana na watu kama hao. Nimesema ni Wataturu. Wanajua sana kuongea na wenyewe, wanaongea wenyewe lugha ya kwao, wanafanya kwa lugha ya kwao, wanasikika na wenyewe. Wanasema wewe ni mwakilishi wa nani? Wanakuuliza wewe ni mwakilishi wa nani? Unahesabu kuwa mimi ni mwakilishi wa dunia hii na mwakilishi wa Mungu. Waje huku sasa, yani wao Wataturu wanasema waje huku sasa. Watasema mwakilishi wa dunia hii na mwakilishi wa Mungu. Maana wanashangaa hao Wataturu. Watakuwaje wakilishi wa Mungu waje huku na sisi watuwakilishe sasa? Watasema utuwakilishe basi kama wewe ni mwakilishi. Utasema ona vitu vinavyofanyika sasa, unaona vitu vinavyofanyika kwa sababu umeona katika macho ya damu na nyama. Kwa maana kwamba kanisa la Kipentekoste, wainjilisti wa Kipentekoste watakapokuendea hawa, huni unabii. Maana unazungumza ni unabii. Kwa hiyo Wapentekoste watakapopata ujumbe huu, maana watajipanga kutimiliza unabii huu ili watu hawa wapate kupata au kupokea injili ya Yesu Kristo aliye hai, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu anasema pia Wapare wana vitu vingi sana na wenyewe. Wana methali zao, wanasema tunaongea na watu wasioongeleka. Usije ukawa unaongea na mtu asiyeongeleka. Usiongee na watu wasioongeleka. Sasa utaongea na watu wasioongeleka. Wanaongea lakini hawafanyi kitu chochote. Roho wa Bwana anasema unaongea lakini unaongea na watu wasioongeleka. Kwa hiyo Roho Mtakatifu pia anaelekeza unabii huu kaskazini mwa Tanzania, ambapo kuna kabila hili la Wapare. Hapa anawazungumza mambo mengine, lakini ni ishara ya unabii kulifikia kabila la Wapare. Bado Roho Mtakatifu anazungumza kuhusu kabila la Wapare. Anasema hivi, Wapare pia wana methali inayosema kuna pesa lakini hatuna pesa. Roho Mtakatifu anasema, narudia, Wapare pia wana methali inayosema kuna pesa lakini hakuna pesa. Vitu vingine vipo lakini kwa neema ya Mungu tu vinapatikana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapozungumza maneno haya ya hekima, anawagusa Wapare, manake injili inatakiwa ipeleke kwa wingi kwa Wapare ambao wako maeneo ya Pwani au maeneo ya Tanga, Kilimanjaro na Arusha. Maeneo wanakoishi watu hawa ni watu wazuri. Mungu anawakumbuka katika unabii huu. Roho Mtakatifu anaendelea kusema na anaendelea kunifundisha kwamba wataondolewa dhambi, kwamba Roho Mtakatifu anasema watu wataondolewa dhambi kwa kuwa wanapenda kuondolewa dhambi. Roho Mtakatifu anasema watu wataondolewa dhambi kwa kuwa wanapenda kuondolewa dhambi. Kama hupendi kuondolewa dhambi, huwezi kuondolewa dhambi. Kwa Roho Mtakatifu anatoa maelekezo hapa kwamba mtu akiona na dhambi
na akajutia dhambi zake ziondolewe, na akapenda dhambi zake ziondolewe, zitaondolewa. Lakini kama mtu hapendi kuondolewa dhambi, atabaki na dhambi zake. Roho Mtakatifu anasema tena, anayeondoa dhambi ni moja tu, naye ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hakuna jina lingine tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa nalo isipokuwa jina moja la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu anaendelea kusema, Roho Mtakatifu atakupa vitu vingi. Asante kwa kusikiliza kwa makini. Yaani hapa ananipa ujumbe wa pongezi. Kabila lingine, Roho Mtakatifu anasema, kabila lingine ambalo linatamanika sana na kusemwa na watu pia ni Wabemba. Wapo Afrika ya Kati. Wabemba ni watu wazuri sana, wanakuwa na watu wao pia ni Wabemba. Hao wanasikika kama Wabemba, wana watu wao pia, wana damu zao pia, wana kabila zao pia. Nimekupa hiyo. Wabemba wana sifa moja wanapokuwa katika madaraka yao au katika nafasi zao, wanakataa sana kusema. Yaani hapa kuna lugha ya mbinguni, wanakataa sana kusema besto Russia. Wanakataa sana kusema besto Russia. Manake ni nini sasa? Yaani maana yake Roho Mtakatifu anasema, manake wanasema manake ni nini sasa hii? Ndio hiyo besto Russia. Roho Mtakatifu anasema hivi, nimekulazimisha au nimekuomba au nimekufanya nini? Sija kulazimisha, ila nimesema utakwenda kwa Wabemba. Ni watu ambao nitarudia pale. Nimesema utakwenda kwa Wabemba. Ni vitu ambavyo vinakuja kwa wakati wake. Nenda kwa Wabemba, kasimame nao Wabemba. Unasema, yani unasema, ni lugha sijui labda ya hilo kabila. Kula sabali beso. Kula sabali beso. Yani unasema, hiyo ni lugha nafikiri ya Wabemba huko. Yani unasema Mungu anawakutanisha. Kula sabali beso. Kula sabali beso. Yani manake Mungu anawakutanisha. Wanasema badina ni lugha ngumu kidogo. Badina noso. Hizo ni lugha za huko za Wabemba. Sasa wanasema wewe, tafsiri yake wanasema wewe ni mtu gani unakuja kwetu? Sasa wanasema wewe ni mtu gani unakuja kwetu sasa? Unakuja kwetu huku. Unawambia, kuna lugha ndefu hapa. Oya nisoni kikaze nisome nilivyokuwa na Roho Mtakatifu ananipa. Nasema vitu doria ogosha deseneka. Vitu doria ogosha deseneka. Yani hilo neno gumu kidogo la kiroho, au ni lugha ya Roho Mtakatifu. Anasema yani manake ya neno hilo linalosema vitu doria ugusha deseneka. Vitu doria ugusha deseneka. Yani manake Roho Mtakatifu anasema maana ya neno hilo, yani maana yake ni kwamba nimetakiwa nije kwenu. Ndio tafsiri ya hilo neno. Ni neno gumu kidogo, lakini ni mambo ya kinabii. Tafsiri yake
nimetakiwa nije kwenu. Unasema dawa ya kuona ni dawa ya kuona. Sasa watasema, wewe ni nani? Watakuuliza hivyo. Maana hao Wabemba wataniuliza hivyo. Utawaambia mimi ni kamati ya kusema na watu wa Mungu. Watasema, Roho Mtakatifu anasema nimekubadilishia kitu fulani hapo. Sasa unasema, yani anasema manake useme hivi kwa usahihi. Sasa unasema mimi ni mtu wa Mungu, nimekuja kusikika kwenu. Watakwambia roho ya Bwana yuko wapi? Mbona tunasikia kuna roho ya Bwana? Ukawaambia, roho ya Bwana au roho wa Bwana yupo. Usiseme hayupo, hayupo, yupo. Nasikia yupo, pia yupo. Wanasema asante sana kama yupo. Roho Mtakatifu anasema tunapenda kusikia. Na yeye anasema nini sasa? Utakuwa unaongea na Wabemba. Wabemba wapo mashariki mwa DRC, yani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo. Wapo maeneo hayo ni Wabemba hao, wanatembea pia na watu wengine. Manake wamechanganyika na makabila mengine, maeneo mengine. Hao ni Wabemba wa DRC, mashariki mwa DRC. Si mashariki hasa, ni mashariki mwa DRC. Wanakuwa ni Wabemba hao, wanaongea Kibemba, wana vitu vyao pia. Kwa hiyo kanisa la Mungu, kanisa la Pentekoste ambalo linaandikiwa ujumbe huu kwamba lifanye mikakati pia ya kufika Kongo. Kongo kuna changamoto nyingi, vita vya mara kwa mara, mauaji ya mara kwa mara, mateso ya mara kwa mara. Kwa hiyo kanisa linapewa jukumu hili. Ni kanisa la Pentekoste. Mimi kama mbeba maono, ni kanisa la Pentekoste. Kuna watu ambayo Mungu amewapa uwezo mkubwa, wana wainjilisti wa kutosha, wana fedha za kutosha, wana vyombo vya kutosha, wana passport za kutosha, waiende nchi ya Kongo. Mungu anataka nchi ya Kongo rapeke sara masamba. Mungu anataka nchi ya Kongo ihubiriwe injili, na kanisa linalotajwa ni kanisa la Pentekoste. Wapo maskofu wenye nguvu, wapo watu wenye miundo mbinu, wenye watu wenye rasilimali waifikie Kongo. Kongo kuna mateso, Kongo kuna shida. Ni kanisa la Pentekoste liliandikiwa unabii huu. Haleluya. Roho Mtakatifu anasema, katiba yako hiyo inasema, watajuaje kama wewe ni mtu wa Mungu? Utasema nimekutana na Mungu akiniambia nije kwenu. Kusema maneno yake. Roho Mtakatifu ananiambia mwaka jana aliongea na wewe, yani Roho Mtakatifu aliongea na wewe. Akasema hivi, nikienda kwa Wabemba au nikienda Kongo nitasema nini sasa? Ukasikika. Nikasema nitakutana na Wabemba, wataongea na wenyewe Kibemba, mimi nitaongea Kibemba, yani nitaongea nao kwa lugha zinazofanana. Naendelea kusoma mambo haya ambayo Roho Mtakatifu alinipa. Ni kanisa la Pentekoste linaandikiwa.
Ndio maana kwenye mkataba Roho Mtakatifu ananiambia wewe utakuwa ni muombaji, wewe utakuwa unaagiza watu waende kufanya huduma. Kwa hiyo na mimi ninaagiza kwa jina la Bwana wa majeshi, kwa jina la Yesu Kristo, kanisa la Kipentekoste, nenda Kongo, kuna shida. Roho Mtakatifu anasema hivi, nitadaiwa hivyo vitu kwa sababu hamna ukweli wa kufanya vitu katika roho na katika uhalisia. Vitu vingine Bwana vinabebwa tu na watu, lakini havina maana. Wanatembea wanasema, lakini hawana cha kufanya. Nikuombe vitu viwili au vitu au vingapi hivi. Unapoomba usije ukaomba kwa maana ya kuomba upate vitu fulani. Unaomba kwa sababu unataka kuomba. Utamani hiyo nguvu kwamba unataka kuomba na kusikia Mungu anasema. Ukiwa unaomba na kusikia sauti ya Mungu anasema, utakuwa na uzuri zaidi kuliko kuomba bila kusikia. Mungu anasema badiliko kidogo lipo kwako hapa. Unapoongea na wenyewe wanasema, na sisi tunataka tuseme na wewe. Kuna kudai na watu wengine pia. Ukiwa unadaiwa usije ukasema kwa nini nadaiwa. Hiyo ni vitu vya watu ulionao watu. Hivyo ni vitu vya watu walionao watu. Nataka kutoa unabii kwako. Roho Mtakatifu anasema, nataka kutoa unabii kwako. Wewe ni taa inayowaka. Ukiwa ni taa inayowaka, usifike mahali ukasema hapa hakuna taa. Maana wewe ni taa, utakuwa taa kwa sababu wewe ni taa. Nimekutabiria hivyo, utakuwa taa kwa sababu wewe ni taa. Hiyo ni tabia ya nabii. Akifika mahali anakuwa taa kwa sababu anaona vitu vingi katika roho na anasikia vitu vingi katika roho. Hiyo ni tabia ya mtu anayeitwa nabii. Sasa usije ukasema mimi naitwa nabii. Ukienda mahali usiseme maneno hayo, mimi ni nabii. Maana watasema huyu anataka kusema yeye ni nabii ili aweze kupata watu wengi na nini na nini na nini. Ukifika mahali sema nimekuja kwenu, mimi ni mtu wa Mungu, nataka kusema nanyi mambo ya Mungu. Sasa ukisema hivyo watajua ni mtu wa kufanya vitu pamoja na wao. Kwa hiyo Roho Mtakatifu pia ananisemesha mambo haya kwamba tabia ya mtu anayeitwa nabii, maana anapokea vitu vingi kutoka kwa Mungu. Na Roho Mtakatifu anasema wewe ni nabii, lakini ni nabii wa kuongea na watu. Ni nabii wa kuongea vitu vinavyotoka kwa Mungu. Ila sharti ni kwamba usijitangaze kwamba mimi ni nabii. Maana ninapewa mkataba, ninapewa masharti, ninapewa kanuni. Maana ukisema mimi ni nabii
Na dunia sasa ipo kwenye wimbi kubwa la manabii wa uongo. Sasa nimepewa matengenezo nisije nikajitangaza kwamba mimi ni nabii. Nikijitangaza kwamba mimi ni nabii, wanasema wale manabii wa uongo, wanasema huyu ni mwenzetu. Kwa hiyo mimi nimepewa pia kuwaonya manabii wa uongo. Kama utakavyoona kwenye somo la unabii na manabii, nimefundisha kadri Roho Mtakatifu alivyonipa unabii na manabii. Roho Mtakatifu anaendelea, anasema kabila moja lipo Afrika ya Kati, ni kabila la Washona, lipo Afrika ya Kati. Wao ni watu wazuri sana, wanapenda watu na wanaongea vizuri na watu kwa sababu wanaongea kwa lugha yao ya Kishona. Kule bara sikikeko lugha ya kiroho hii au lugha ya Roho Mtakatifu. Mene tekel na tekel na tumesoma huko. Kuna ule mkono uliandika ukutani, sipo huko sana, lakini nasoma hili neno hapa, tunasema kule bara sikikeko. Sasa maana yake nini? Maana yake wanasema hivi, ya neno hili ni la Washona, lina maana hii kwamba kuna watu wengi Bwana hatunao hapa ingawa tunao. Yaani maana yake Washona wanasema kuna watu wengi Bwana hatunao hapa ingawa tunao. Kuna watu wengi Bwana hatunao hapa ingawa tunao. Narudia tena. Kuna watu wengi Bwana hatunao hapa ingawa tunao. Ni Washona wanasema hivyo. Tunao watu wengi hapa ingawa tunao. Kuna watu, Roho Mtakatifu wanasema kuna watu wengine pia wako hivyo hivyo, kwa kuwa wanaongea ingawa hawana maana yoyote. Kuna watu wanaitwa Ikrosaya, wanaongea na wenyewe. Sasa wa Ikrosaya ni watu ambao wanafanya vitu kama hivyo kwa sababu wanafanya. Kwa hiyo kanisa la Kipentekoste duniani, kanisa la Kipentekoste linaandikiwa kuiendea Afrika ya Kati. Mimi ni mbeba maono, ninatoa unabii huu kwamba kanisa la Kipentekoste limeandikiwa unabii huu liendee Afrika ya Kati. Afrika ya Kati kuna changamoto pia mbalimbali, lakini Mungu anataka Afrika ya Kati ipokee injili. Ipokee injili iliyo hai, injili ya kweli. Roho Mtakatifu anaendelea kusema, anasema kuna kabila moja linaitwa Wahazabe, wana lugha yao na wana vitu vyao pia. Onana nao, wape utatu mtakatifu. Utatu mtakatifu manake ni Mungu aliye hai, Mungu Baba, Mungu Mwana. Huo ndio utatu mtakatifu. Nasema wape utatu mtakatifu. Useme nimekuja kupanda neno, sema nimekuja kupanda mbegu, kuongea na watu juu ya habari njema. Haya, kabila hilo tena limeandikwa hapa, manake ni unabii. Kanisa la Pentekoste linaandikiwa unabii huu, mimi kama mbeba maono wa kanisa la matengenezo, kwamba kanisa la Pentekoste limeandikiwa unabii huu kuwaendea Wahazabe. Wahazabe tuwakuta maeneo ya Manyara, Tanzania, tuwakuta maeneo ya Kalama,
utawakuta huko. Roho Mtakatifu anaendelea pia kusema, kuna kabila moja zuri sana linaitwa Wagoroa. Kuna kabila moja zuri sana linaitwa Wagoroa. Wana utamaduni wao. Waambie utamaduni wangu ni utamaduni wa kuongea neno la Mungu. Neno lilinenwa na aliyenena naye ni Mungu aliye hai. Kwa hiyo kabila lingine linalotajwa katika unabii huu, kabila lingine linalotajwa katika unabii huu ambao unaandikwa kwa ajili ya kanisa la Pentecost duniani. Kuna kabila moja zuri sana linaitwa Wagoroa. Wana utamaduni wao. Waambie utamaduni wangu ni utamaduni wa kuongea neno la Mungu. Neno lilinenwa na aliyenena naye ni Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu anasema, kabla sijasoma sentensi hiyo, anasema Roho Mtakatifu anasema Wagoroa ni makabila ambayo mengi yako, makabila ya wafugaji ambayo wengi wako kaskazini mwa Tanzania. Kuna Wasonjo, kuna Wamasai, kuna Wafyomi, kuna Wairaki. Hawa ni Wagoroa, wamezungumza kwa ujumla. Roho Mtakatifu anasema kutana na watu wa Mungu mbalimbali, kuona namna gani kuwafikia watu hao wanaosemwa katika habari hii. Narudia tena sentensi hiyo kwa mkazo. Jambo hili sio la kwangu. Wengine wataanza kusema, huyu labda anataka awe maarufu, anataka maarufu, labda anataka pesa, huyu labda anataka utajiri, huyu labda wanadamu wana maneno mengi, huwezi kuwazuia kuongea. Watasema hivi na hivi. Na kwenye mkataba Roho Mtakatifu alinipa vitu hivyo, kwamba watakuwa wanasema huyu ni mjinga, huyu ni mpumbavu, huyu anataka cheo, huyu nini, huyu hamna lolote, huyu ana mapepo. Ni vitu vya kawaida. Lakini na sentensi inasema, Roho Mtakatifu anasema kutana na watu mbalimbali, kuona namna gani kuwafikia watu hao wanaosemwa katika habari hii. Kwa hiyo habari hii ni habari ya kinabii, kuyafikia makabila ya wafugaji, kuyafikia makabila ya wawindaji. Ni kanisa linaandikiwa kuwafikia watu hawa. Kwa hiyo watu watakapopokea ujumbe huo, tutakutana nao. Basi mambo yanayosemwa na Mungu ni mambo ya kinabii, ni lazima yatimie. Wengine watasema sisi hatuendi huko, sisi hatumfuati huko, lakini kuna watu ambao Mungu anawakusudia wataenda. Mambo ya kinabii ni lazima yatokee, hata kama wengine hawatataka. Lakini kuna watu ambao Mungu atawaandaa, atawasukuma, wataenda nao, wanatoka kanisa la Pentecost, nalo linaandikiwa ni kanisa la Pentecost. Mungu wa mbinguni akubariki kwa ujumbe huu. Amina.